sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapojibwaga kitandani kwa sababu ya kupata usingizi usiku kwa ajili ya mapumziko, mtume alikuwa kuna dua akiomba. Katika dua hiyo mtume alikuwa akisema alhamdulillah, alladhi at'amana wa saqana wa kafana wa awana. Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetulisha, akatunuisha, akatutosha na akatukusanya, yani akatustiri ndani ya majumba, wa awana. Kisha mtume baada hapo husema fakam mimman la makana lahu, fakam mimman la kafia lahu wala ma'wa. Ni wangapi hawana mwenye kuwatosha na hawana makazi? Wangapi wewe ukijipoka kitandani kulala, ni wangapi wanaolala nje? Wewe ukiwa katika nyumba yako wajigeuza huku na huku, kitanda kizuri, ni wangapi wanaolala chini? Kitanda chake na nyumba yake ni lile shuka alojifunika, hilo shuka ndio kitanda, hilo shuka ndio nyumba, yuko nyumbani pale. Ni wangapi? Mtume asema wangapi? Wengi. Kwa hiyo mtume akianza dua yake hii kwa kumshukuru Bwana Mola kwa kusema alhamdulillah, kwa sababu wewe kwamba umepata chakula, umepata kinywaji, Mungu amekutosha, amekuweka mahali pazuri, sema alhamdulillah. Kwa sababu kuna wangapi kama wewe ambao hawako katika hali uliyoko nayo wewe?